Yeah. Viongozi wote, wananchi, watoto, hamjambo? Watoto we, kuisha school we, tumekuja kwa huzuni, tumekuja na huzuni tele kwa sababu ya hii tukio ambayo imeua watoto wetu wachanga sana. Kilio cha kifo haiepukiki, lakini watoto wadogo wachanga kukufa kwa sababu nyumba imeangukia wao ni chungu zaidi, ni chungu sana. Kwanza nataka kuleta risala ya rambirambi kutoa kwa Rais Uhuru Kenyatta. Nimeongea naye jana usiku, nikamwambia kuna hafla hii hapa leo, akaniambia mimi nilete risala yake ya rambirambi. Hakuna nyinyi nyote wazazi na wanafunzi wote wa shule hii, hii ni kitu ambaye sio ajali, ni kitu ambaye inaonekana ilikuwa imepangwa. Tendo kama hiki haitakikani ifanyike katika taifa letu. Kila mara ikifanyika tunakimbia, tunaenda pale, tunatoa machozi, machozi ya mamba. Baadaye tukitoka pale tumesahau, baada ya wiki moja tukawa imesaulika tena. Yale yamefanyika hapa Ng'ando, baada ya mwezi mbili tatu itafanyika huko pande ya Dandora, baada nyingine huko.